Hi guys, welcome and welcome back to our channel. My name is Violet, of course, the face of the Softies family. Na tuko na mzee wa nyumba behind the camera. Bena Softie, guys. So yeah, guys, in case you're new here, hi, we love visitors. Welcome and be sure to subscribe. And by any chance you're returning, thank you so much for always coming back to watch our videos. Today, tunataka kufanya house tour. Are you ready for our new house tour? Are you ready for house tour alert. So yeah, house tour alert. It's a new apartment. It's a new building, very new. Yes. So manyumba ni nyingi. Just doing a tour for you. If kama mko interested, you can also utafuta sisi tuonyeshe maybe. Si bure. Yes. So pia sisi we were thinking of kukuja hapa, but bado kwanza, you know, lazima tujipange vizuri na vizuri. So, na mkiona YouTube channel yetu sana, ndio tutakuja. Yeah. So, make sure you subscribe, please. Kama hauja subscribe, kindly subscribe. And guys, yani this thing, you are not ready for what you are about to see. Let me tell you for a fact, hakuna mahali nyumba kama hii. Na ile bei tutawaambia. Tutawaambia kisha maliza kuwaonyesha. Hii house tour, hakuna mahali mnawahi ona nyumba kama hii. Yani, you guys, hamjawahi, trust me. Na hiyo bei tunataka kuambia hapo kwa comment section. So without wasting time, wacha tuanze hii touring. Na tutaanza tu na balcony, tumesimama kwa balcony. So guys, make sure you subscribe. Tufike 10,000 subscribers, please. By today. And guys, kindly like this video and share to your friends. You can comment, tell us what you feel about this beautiful house. It's a two-bedroom, by the way. It's a two-bedroom house. So tuanze na balcony because tumeanzia introduction huko kwa balcony. So kisha hivi tufunge hapa. Guys, this is the balcony. So balcony ni hivi. Hata nimeonesha. Nimekaa tu balcony. Eh, kienyeji. So this is the balcony. Kutoka usisonge. Kwenye cameraman amesimama mpaka huko balcony. Balcony, so kuonesha tu kila kitu. Kuna kageta hapa. Nana guys, hiyo ndio kuna kaa. Huko ni chini na huko kuna kumejificha vizuri. Huko ni kwa landlord. Yes. Ndio hii mlango ya kuingia ndani. Alafu milango zao zinakaa vizuri. Songa tu wao. Nana ni za nguvu. Guys, hiyo ni mvua. Mvua bara ina shida. Alafu hapa I think kuna switch. Na kuna switch za huko juu. Yeah, alafu dirisha. So tuingie hivi. Na usionyeshe huko kote. Ingia tu polepole asioni kwanza. Aje niende na flow. Nipite hivi. Flow yao inakaa hivyo. Fungeni mlango. Guys, are you ready for what you are about to see? Msijali tumeanzia hivi na that around. So flow inakaa hivyo guys. Ukitoka tu balcony hivi, ukitoka hivi balcony hivi, mlango ya balcony kuingia hivi, kuna hiki kidirisha na kuna sink down. Yes. We, guys. Kuna double sink na kuna hii, napendanga hii. Na maji hiko 24/7. Yeah, 24/7. And then kuna hii ya rods. Vaya napendanga hii rods. Yeah, so you can imagine umepanga hizo curtains zako za kitchen. Then hapa hivi kuna drawers. Huku ni kumpya, ni kisa. Nyumba mpya. Kuna hizo. What is this? Hapa kwa funguki. Kuna unapitisha hapa nyuma. Oh, so kuna huku gani. So guys. Yeah, and then huku unapanga vitu zako. So this is Guys, this is an open kitchen. Yeah, it's an open kitchen. Kuna cabinets. Guys, you see how beautiful they are. Cabinets is in Africa. Imagine. Wow. Yeah. Kuna hapa
place ya kuweka maybe cooker, cooker, gas, fridge. I don't know kama fridge ni sawa kuweka. Like unaweza figure out tu ni nini unaweka hapa na ikae smart. It's a very big open kitchen na kuna wallpaper. Hii ni wallpaper ama ni hili ni tiles? Si tiles. Eh? Tuambie guys on the comment section hii ni nini. Tuambie on the comment section. Alafu ya sema kuna kaa hivi hapa kuna switches. I think ya token pia hini sure. All the tokens. So what you eat na nina kaa hivi. So this is the kitchen. And guys, are you ready for the next food? Unyesha tu hii open. No, unyesha. Hii ni open kitchen guys. Hivyo ni mwanza. Sidi ya panda huko juu. Guys, mwana huko. Hmm. So sasa, are you ready? Mwane juu vile kuna kaa. Yes. Kitu ni alibamba kwa hii mwumba. Sidi guys, wana. Wana ni vile kuna kaa. Wana. Wana wako. Alafu, cheli ceiling. Yeah, ceiling. Nika huko kwa mawingu. Nika huko kwa mawingu. Huko inje tu. Hebu nione kama wanakona vizuri. Oh my God. Yeah, yeah. Oh my God. So, kuna hii inawasa hapa. Yeah. Kuna hii nyumba ukuti na bali. Ziko tayari. Kuna hii katikati. Na kuna hii hapa. Yes. So, hiyo ndio kitchen. Yes. Yeah. Oh my God. Na mamia, mimi napenda juu vile kuna. Sasa unajua hii nyumba ina vitu. Kieka vitu ndio itakuwa supu za hii. So, hiyo waonyeshe vizuri sasa the whole kitchen. Mm-hmm. So, guys, from there, that's the kitchen. Then there is both. These are new wardrobes, of course. Ni cabinets. Cabinets. Alafu ndio your kitchen sasa. Hapo kuna sink mbili. Hapo unaweza weka gas na cooker na fridge pia. So unaona pale pale hivi iko juu hivi imeraiziwa kidogo. Unaweza weka hapo. And guys, hiyo ndio balcony ya huko nje ukitaka kwenda. Hapo ndio unaweka token. Hii nyumba inatumia token. And then, juu kuna kaa hivu. Guys, beautiful. Mbile wameza wana wengu oti? Guys, hivu. Butu wana hivu, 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 ya. Guys, hiyo ndio view yote. Sa? Na chini kuna kaa hivu. Yes. So that's it for the kitchen. Alafu sasa, ukikuja hivi, kuna sitting room. Tumafanya hivi kitu by Sivasa. Yeah. Sawa, tutoka sitting room. Living area. Yeah, I think I can place ya. Is on my TV area. Yeah. I don't like this color. Mm-hmm. But we saw. Una penda kala gani? So I want to blend this really color and color. No. Yeah. So we come in here. Guys, kama light itakuwa poa mwelewe juu. So, there is nothing to show you. It's a very big one kutoka nje kuonyesha. So, mlango ni hapa. Hapa ndio kwa mlango. Hey guys, hiyo nani iko na? Iko na kioo. Guys, ukiwa hapa tunaona mpaka kitchen. Iko na kioo. Look at that. Imagine mtu anapata kioo hapa. Yeah. Hebu ingia. Hapa ni mlango. Hapa ndio unaingililia. Alafu hii ndio mlango. Mlango wao ni mzuri. Unaona hiyo mlango venye kwa sawa. Ukiingia tu hivi. Unapata na kioo. Kioo. Kubwa nzuri. Simuna niona hapa ndio mtu huyo. You don't have to install your own mirror. Yeah. Boy, nini? Hey, guys, look at that. Look, mawingu. Imagine kama umepanga vitu hapa. Hii nyumba ukuji na balbu. Balbu ziko tayari. Hapa kuna dirisha. Dirisha na mlango. Guys, can you subscribe, man? Tunawaletea vitu poa. Haya. Subscribe mimi, guys. Subscribe. So
So guys, this is now the sitting room. Naingilia hapa kwa mlango, and then there it is. Kuna kioo, kuna air, you see guys. Very beautiful. Na floor, na ndio unaona mawingu. Manze mimi natamani ni pesa tu. Mpaka kitchen. Kitchen ndio hiyo. Hii space ni kubwa sana. Hapo unaweza weka sitting room na dining table. Kama hapo malibayo amesimama hapo kwa kona hapo unaweza weka dining. Hii place ni TV area. Don't forget that. Alafu utaweka wapi nini? Which side? When you are coming, mtu atajipanga tu. It's very big. Yeah. It's very big. So guys, subscribe. So kuna hii mlango. Yeah. Na kuna switches by the way. Switches ni mingi, kuna moja hapa mpaka ya mbona unaweka hii TV huko? Kuna pia ingine huko. Yeah. Na hizo. So kuna mingi. Na huko ziko pia. Imagine hapa kuna mlango. Mhm. Kupitia hapa. Huko ni kwa mabedroom. Yeah. Huko. Yes. Huko ni kwa mabedroom. Yeah. Sawa sawa. Mm. So mtu anaweza kupitia hivi ama kama ni guest ama street. Eh. Hiyo ni kama tu shoot cats. So unaingia. Tuingie. Guys, tuingie huko. Waje huko kwa dark. Kuja tu. Basi ni sawa. Hey, hapo kwa dark, simama huko. So, I must show them this. Okay. Oh, hapa kuna. Okay. So, ukitoka kitchen hivi, hapa kuna sink ya kuna mkono, kuna maji, na kuna kio hapa. Yes. Hapa kuna switch ya huko kuni washroom ya common. I think ni common washroom. Yes. Hapa kuna switches na kila kitu. So, bafu ni kubwa. Napenda vile bafu liko white, sijui kama wanaona. Haki kwa dark lakini. Kama niashe na miangu tuone. Hebu yaashe tuone. Iko dark kidogo guys, but it's very beautiful. And that's so. Tunajaribu guys. Tunajaribu kuona wapi ndani. So kuna kaa hivi na miakuoga ndio hapa. Yeah, basically hata hakuna kitu ya kuexplain. Kuna maji hapa, kuna shower. Na huko maji haiishi. Maji haiishi kwa throughout. And then it's a very big space. It's a big space. So guys, that's how it looks. Funge mlango ya shortcut. So hii ilikuwa bafu. Alafu sasa tunaingia. Si bafu, ni washroom. Yes. Okay, sawa. Sawa. Huyu mtu ananipigia. Hapo jamani. Hi. Hello. Eh. Ingia na hiyo njia ya kukuja na Muhuri Road. Muhuri Road. Alafu utakuja mpaka boda. Kuna mali kuna apartments zaidwa NK. Hiyo nje iko na makona mingi sana. Haya, utakuja mpaka apartment itakuwa ni wa right. Inaitwa NK, but utakuja kabisa saa haya. Haya. Tarara. So kuna kabafu. Kuna not bafu, kuna toilet, kuna toilet hapa. Hapa kuna choo guys. Mira, flash, hemos fumado. The toilet is there. Kuna place ya kuweka soap, kuna ventilation, kuna ka sink hapa pia, na kuna kio hapa. Hii nime, kitu moja nimependa, vio zimejaa kila mahali. Niko na mlango, zote ziko na mlango smart. Na hizi mlango ni support. Smart. As you can see. Hata hii iko na mlango. So guys, after we talk about washroom and bathroom, I think guest room. Guest room.
Hey, we go dark. Dark? There's nothing inside. Hmm. There's nothing inside. Hey, so, hey, what are you doing? What are the wardrobes? Those are the wardrobes, guys. In the guest room. Yeah. That's a guest room. Where is the guest room? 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 Where is aha, here space is ubwa. Imagine any guest room. Storage space ni ubwa. Ubwa kabisa. Kuna baju, kuna nini hapa? Kuna shia hapo ya kuweka. Kuna view. Yeah. Kuna view huko. Kwa mtu azimaonyesha. Saje tu. Ndio. Saje tu. Kuna giza but we are sorry. I don't know. Let's try it. So we are trying, guys. Guys, then, uko kwa sitting room ndio kulikuwa na light. Light. Uko kuna giza hiyo, guys. Yeah. So basically to hii ndio it's a good one. Yeah. Good one. Yeah, it's one. Alafu hapa pana kaa vizuri. Ni order this place. Hapa ni kama kwa kama unapenda masomo. Kama unapenda kama wewe ni mtu wa ofisi, yeah. Unaweka hapa kiofisi desk yako, chair, and then you have this ama kama yeah. Kama you have a kuna drawer chini. Mhm. Ndio. Then kuna this kitu ni kwamba ni hii because yeah. Unaweka chairs hapa. Na unakuja hivi. Yeah, take it around. Yes. Yeah. Love you. View, kuna view tu kwa yeah. You understand? Yes. Let me see. Come on. Understand. Guys, tunasema hapa. Ni ile ya rotate hivi. Yeah. Alafu? So hapo geka nini hapa? Haifiki huku my friend. Inafika yeah, yeah inafika tu hapa. Hizo curtains zako zinafikia hapa, you see? Yani panaka smart. Yeah. Alafu hapa pana glass. And then sasa cabinets. Yeah, this is the cabinets. Yeah. No no the people. The one in the middle is that one. Apa juu iko? Nani ingo? Alapa wala of course kiyo. Wengi wanapenda kiyo. Na hiyo kuna wanaume pia. Wanatune kiyo. Hapa wapo kuna zira ingi guys. Yeah. So, hii nima ni suku sana. Suku. Yes. Suku sana. Na nini zuki. So guys, zuki wa mbani. So you can see guys. So we are exiting, tuna exit. Yeah. Hii door, the door. Mlango ni za nguvu. Acha tu exit juu huko kuna nini sana. Kuna giza. So nyumba inakaa smart. On a floor. Look at that floor. Very nice. What are the sitting room? So guys, you can see kitchen. This kitchen, I love it. When you are home, you will be panning. This room is special. So this is my angel. So this is the house, guys, and we yeah. So come on down to the corner in Yumba. Give us a call.
Could you open it? At a small seat, guys. Yeah. Now, first count, first start, right? Ladies and gentlemen, Zikwa long muhori road. Mahali kunaitwa, boda. Yes. Mahali kunaitwa boda, along muhori road. Ukiwa kino, it's a 7, ukiende na kwenye center. These are numbers for along that road. So if you want these houses, give us a call and we will. Do you have a number? Now that small fee, eh? But if you have a comment section, you have a give us a call. That's it. Apana, it's it. Labda kuna wenye hawataki. Kama unataka kuandika comment ya sana. Yes. Tell us in the comment. Oh, ati ni pesa ngapi hii nyumba? Yeah. Yeah, waambie tu. Yeah, this house is at 26,000 Kenya shillings. 26,000 Kenya shillings. Very cheap. Alafu hii area ni cool. Haina makelele. Maji throughout. Maji throughout. Stima iko. Everything is there. So if you want this house, please make sure you contact us. Yeah. If you have a comment section, don't remember it. And so guys, thank you so much for watching this video. I hope you loved it. I hope you liked it. And guys, kindly tell us what you feel about this house. And thank you for watching. Thank you for the continued support. Now, ngea sasa unawada disrupt. Kuja. So I was saying, guys, thank you so much for your continued support. Thank you for always supporting us. Thank you because without you, I don't get to go up because you guys are bad. Lazima kuwe involved to solve the menu. So thank you for always supporting us. Yes. And guys, don't get tired of supporting us. Please, to support, watch videos, don't skip watching ads. This is the end of this video. I hope you loved it. Please tell us what you feel about this house. Yes. And let us know if you're interested. We will plug you at a small fee. Yes. So don't worry, we got you. Yes. And come on, I'm going to be able to do it as a good viewing, but at least you can have an idea. Yeah. There's a good idea to viewing. Yes. So guys, thank you and bye-bye for now. Bye, guys.